Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka kuzungumzia kwa nini usiandike kitabu chochote kabla ya kufanya mambo haya ya msingi. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba ubofye kitufe cha subscribe hapa chini pamoja na kengele ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. Now, kama umegundua, I love books. Mimi napenda sana vitabu. Okay? And as you can see, this is hapa na kitabu kinaitwa The One Thing. This is my favorite book. Naweza kusema mwaka huu, mwaka jana, since 2019 mpaka leo sijasoma kitabu kizuri kuliko hichi. And I have several books ambavyo I like reading. Vitabu vingi zaidi viko katika digital format ambavyo navisoma. Lakini unaweza ukashangaa kwa nini nakwambia usiandike kitabu kabla hujafanya mambo haya ya msingi. Now I know many people wana dream ya kuandika vitabu, and hata tukiattend seminars, tukiattend trainings, watu wengi wanatupa motivation, write your book, usione uzito kuandika kitabu. But there's one big problem ya kuandika vitabu. Now, specifically mimi hapa naongelea waandishi wa vitabu wa non-fiction. Siongelee waandishi wa vitabu wa fiction. Kama we waandishi wa fiction, andika kitabu. That's not my audience. Hilo sio jukwaa langu. Naongelea wewe kama ni mtaalamu wa kitu fulani na unataka kuandika kitabu kuhusiana na taaluma yako. Okay? Na watu wengi wanaingia na mentality ya kuandika kitabu waweze kuuza vitabu vingi ili watengeneze pesa katika kitabu. Worst formula ever. Don't do that. In fact, nakushauri usiandike kitabu kwanza. Okay? Na mimi huwa napata swali, "Doctor, lini nani una kitabu ambacho umeandika?" Navo vitabu ambavyo nimeandika kipindi cha nyuma nimegawa bure, but hakuna kitabu ambacho nimeprint. And I'll tell you why. Okay? Now, and I'll tell you why, sio kwa maneno yangu tu, but I want you to get this picture. Mwandishi wa hichi kitabu anaitwa Gary Keller. Okay? His name is Gary Keller. Na yeye kabla kuandika hichi kitabu amemiliki one of the largest real estate corporations duniani. Ni nafikiria kama si number one duniani, but one of the largest. Okay, let me give you another guy. Start with why. Okay, the author is Simon Sinek. Kabla ya kuandika hichi kitabu, yeye alikuwa ni consultant, ni leadership consultant, na amekuwa akifanya consultation katika makampuni mengi kabla ya kuandika hicho kitabu. Who else? Tim Ferriss kaandika kitabu The 4-Hour Workweek. Kabla ya kuandika hichi kitabu, he was already a millionaire. Amefanya kitu ambacho ameweza kubuild an automated business. Who else? Tony Robbins. If you know Tony Robbins, Awaken the Giant Within. Alivyoandika hichi kitabu, tayari ameshafanya mambo makubwa sana. Who else? Sabri Subi, Sell Like Crazy, one of my best books mwaka huu. Kabla ya kuandika hichi kitabu, ame own the fastest growing digital marketing company in Australia. And the list goes on and on. Who else? Russell Brunson, mwandishi wa .com Secrets. Kabla ya kuandika hichi kitabu, ame anzisha kampuni inaitwa ClickFunnels. Na ilikuwa ndo the fastest non-funded IT company duniani. Fastest growing non-funded IT company duniani. Who else? One of my favorite marketers, Dan Kennedy, Magnetic Marketing. Andika kitabu chengine, No BS, Direct Marketing, na na vitabu zaidi ya 40 ambavyo ameviandika. What has he done? Ameweza kubuild amekuwa the highest paid direct response marketer duniani. So what point am I trying to tell you? Na naweza nikakuonyesha almost all the books. Okay, another book here. This book, one of the best books ever.
Ray Dalio anaitwa Principles. This guy is a multi-billionaire. Okay, katika top 10 richest people duniani. Ray Dalio. Who else? Bill Gates. Okay, I think you know this guy, hahitaji introduction. Ameandika kitabu The Speed of Thought. And so on and so forth. Okay? Now one thing I want to tell you kuwa I guarantee you, okay? Another favorite book of mine, High Performance Habits. I love this book. Kama hujasoma, you need to read this book. One thing, these hawa waandishi hawa wote, all of these writers, they became successful katika jambo moja au jingine kabla ya kuandika kitabu. Now, my point, sisemi kuwa uwe multimillionaire or anything. That's not my point. My point is usitegemee kuwa successful kupitia kitabu chako. Usitegemee kuuza vitabu kwa ajili ya kutengeneza pesa. If that is what you are thinking in your mind, kuwa nitaandika kitabu, kitapendwa na watu watanunua, I'm going to make money, then you have lost. Ushapotea. Okay? But there's something more valuable kuliko kitabu ambacho unaweza ukafanya. Okay? In fact, that is something that I personally am doing, and it can make you tremendously more money kuliko kitabu chochote utachoandika. Now hapa nazungumzia waandishi wa vitabu, especially katika personal development au katika skill fulani. Okay? Una taaluma kutengeneza sabuni, unataka kuandika kitabu kuhusiana na sabuni. Okay? That's what I'm talking about. Okay? Now the problem with the book industry, this is the problem. Hichi kitabu maximum haizidi 30,000, na more than half itaenda katika printing. So na ikisha gharama zinazobaki mnagawana na publisher. Kwa hivyo pesa ambazo zitaingia mfukoni mwako kwa kila kitabu probably ni 4,000-5,000. Now, ili utengeneze significant amount of money, ili utengeneze pesa nzuri, you need to sell a lot of books. Now, why would you want to do that? Na kuna njia nyingine ya kutengeneza pesa nzuri zaidi, na watu watakuwa tayari kukulipa kwa hizo pesa. Na unaweza ukatumia content hiyo hiyo, information hiyo hiyo ambayo utaweka ndani ya kitabu, unaweza ukatumia katika hicho kitu chengine. Now, what do I mean? Okay? Now, let me give you an example of this particular book. Now, this book is called Magnetic Marketing by Dan Kennedy. Huyu hajaandika hichi kitabu kwa sababu anataka kuuza kitabu. In fact, he's not making any profit from this book. Kuna income source nyingine anayo, ndiyo maana ameandika hichi kitabu. The same with this one, of course, is the same author. The same with High Performance Habits. Ameandika hichi kitabu sio kwa sababu anataka kutengeneza pesa, na hii ameuza zaidi ya 1 million copies. Okay? He's a New York best-selling author. Ameuza more than a million copies. And I guarantee you, katika hiyo 1 million copies alouza, hajaingiza pesa nyingi. But he made more than 10 million kwa sababu ya kitu chengine anachopromote. Kwa hivyo hichi kitabu kinakuwa ni kama mlango wa kukaribisha watu katika hicho kitu chengine. Sasa kama wewe huna hicho kitu chengine, ikisha ukaandika kitabu, that is where you lose. Hapo ndo unapopotea. Na kitu chengine ni nini? Now, Brandon ana program zake ambazo nyingine zina cost mpaka dola 10,000. But hakuna mtu ataingia katika program kama Brandon hajajenga authority. Na anatumia kitabu kutengeneza authority. Russell Brunson, this is the same formula, .com Secrets. Another book ameandika, amazing book, Expert Secrets. Anafundisha watu jinsi ya kuwa wataalamu katika soko. But at the end of the day, ana program mpaka ya dola 10,000 ambaye anafundisha ambaye watu wanamlipa. So program moja ni bora kuliko hata vitabu 1,000. That is how powerful. Okay? Because one program costs, watu wanalipa dola 10,000, anazo program za $30,000. Okay? Lakini ukiandika tu kitabu na huna
program yoyote, huna coaching unayofanya, huna workshop unayofanya, huna income source nyingine, basi it is not a good idea kuanza kuandika kitabu kabla ya kuwa na hizo program. So you want your book to be uwe ni mlango wa watu kukufahamu kuwa wewe ni mtaalamu katika soko. Ikisha wakishakufahamu kuwa wewe ni mtaalamu katika field fulani, then unaweza kukaribisha katika program kupitia kitabu chako. Na if you look, okay, I'll show you this book here. Okay, Magnetic Marketing. Nilivuagiza hichi kitabu, I got this booklet here ndani yake. Why marketing is the most important skill you can learn. How to attract customers that pay, stay and refer. Ndani yake nakaribishwa kwenye program. This is what they are doing. Okay? What else? Hapa nimekaribishwa katika seminar inside the book. And this is a strategy ambayo smart people are using. They use a book to attract watu katika kitu chengine kikubwa. Wanajenga authority ikisha wanakukaribisha. Ni kama kitabu ni mlango wa mbele. Lakini ndani kuna mlango wa nyuma na huko ndo wanakukaribisha. Kuna vyumba vingi, kuna programs tofauti tofauti where they actually make the real money. Okay? Sasa kama wewe hujaandaa hizo program nyingine, hutengenezi course, huna program yoyote, huna coaching program, I'm telling you, you're missing a lot of money, unaacha pesa nyingi mezani. Okay? So, kabla hujaandika kitabu, andaa program zako. Kama wewe una taaluma ya kutengeneza sabuni, unataka kuandika kitabu kuhusu kutengeneza sabuni, andaa course ya kutengeneza sabuni, waambie watu walipe 50,000 kupata hiyo course. Andaa coaching program ambao watu wanakuja, waambie watu walipe 100,000 kuattend au workshop. Andaa coaching ambaye mtu anakulipa 500,000 kwa ajili ya coaching yako. Ikisha sasa ndo uandike kitabu ili watu waingie ndani ya nyumba yako. Okay? I hope utakuwa umeenjoy hii video. Kama umeenjoy hii video, naomba comment hapa chini, tell me what you think about it. Unakubaliana na mimi, kukubaliana na mimi? Let me know. Tutaonana katika video ijayo. Talk to you soon. Peace.